Kila mara kwenye umoja lazima ushindi upatikane. Zwalim Dialo, baada ya kuona kuwa ameshindwa kila kona, vijiji vyote vimetekwa na umini, aliamua kujipa sumu na kujitoa uhai. Waliokuwa wafuasi wake wote walisilimu. Batwini ikawa imetokomea moja kwa moja. Uislamu umetawala vijiji vyote makarne kwa makarne, kwa sababu Uislamu alielewa wito wa Allah pindi aliposema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni kwenye kamba moja wala msitafarukiane. Pamoja na ukatili wote wa Dialo, Waislamu hawakumhofu pamoja na uchache wao. La msingi, walikuwa na umoja na wakumwana wakamuamini Allah ukweli wakumuamini. Wajaa al-haq wa zaqa al-batil
إن الباطل كان زهوقا.